Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni doktor ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaoona hapa ni mtu unaitwa mfungutua au mvunge au muhegea. Je, umti bwana maajabu yake unavuta mali pamoja na utajiri bwana. Je, ufanye nini sasa ili uweze kuvuta mali na uwe tajiri, uondokane na ufukara? Cha kwanza naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa juu ya masomo yangu. Umti kama nilivyosema unavuta mali na vile vile unaleta utajiri. Unakuondosha katika ufukara. Je, unatakiwa ufanye nini sasa ili uweze kufanikiwa kuondosha ufukara na uvute mali popote ilipo unayohitaji? Cha kwanza, kama wewe ni fundi unatakiwa katengeneze mkuki. Kama huna uwezo kutengeneza mkuki, basi nenda kanunue mkuki. Ukishanunua mkuki, utakapokuwa nyumbani kwako umelala, unatakiwa uamke saa 12 ya asubuhi. Hakikisha kwamba usipige mswaki wala usinawe uso wala usikoge maji ya aina yoyote. Na siku hiyo usile chakula chochote wala usitumie kinywaji chochote mpaka utapomaliza kuifanya hii dawa ya kuvuta utajiri pamoja na mali. Ukishajua kwamba mti huu upo mahala fulani, sehemu fulani, basi utakapoamka hiyo saa 12 ya asubuhi, unatakiwa wewe siku hiyo utembee sana, kila sehemu utembee, uwe unazungumza kimoyomoyo kile ambacho unachokihitaji katika maisha yako. Na vile vile usizungumze na mtu yoyote wala usimsalimie mtu yoyote. Uzunguke we siku nzima, yani uzurure, utembee, utakapotembea utapopajua wewe uende, lakini hakikisha usongee na mtu yoyote. Lapokaribia jua kuzama sasa, unakuja katika mti huu wa muhegea au mfungutua. Cha kwanza unachotakiwa kukifanya sasa, unaurusha ule mkuki wako, unaenda kuuchoma umti wa muhegea au mvunge au mfungutua. Ukishakuwa umeuchoma umti, basi wewe unaenda kukumbatia ule mkuki wako ambao umeuchoma. Ukishakuwa umeenda kukumbatia, unaukumbatia pamoja na umti wa muhegea. Kabla ya yote unatakiwa kwamba kumuomba Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, wewe ndio unajua chanzo cha huu mti, na wewe ndio unajua mwisho wa huu mti, na unajua siri zilizojificha katika mti huu. Basi naomba ya Rabbil Alamina, niuchukue mti huu ukanisaidie mimi ili niweze kuwa tajiri. Je, unachotakiwa kufanya nini sasa? Unanuia kile ambacho unachokihitaji. Cha kwanza umtangulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu pekee ndio mmiliki wa kila kitu unachokiona katika huu mgongo ardhi. Kama wewe ni tajiri unahitaji kuongeza mali, basi zitaongezeka. Kama wewe ni fukara unahitaji kuwa tajiri, basi utakuwa tajiri. Haitopita siku 30 utaona mabadiliko. Kama wewe ni msanii unahitaji kuvuma kila kona ya dunia, ujulikane na uwe maarufu, basi utakuwa maarufu na itawezekana. Cha msingi utekeleze hiki ambacho nimekuelekeza. Baada ya hapo unachotakiwa kukifanya, ukishamaliza kunuia kile ambacho unakihitaji, ukishamaliza sasa, unatakiwa uchukue tunda lake, ili tunda la muhegea. Utachoma moto. Ukishachoma moto ili tunda, vile vile basi usembe wake utajichanjia kila sehemu ya kiungo chako cha mwili. Unanuia kile ambacho unakihitaji. Ukishamaliza kujichanja na kujiwekea hiyo dawa katika mwili wako, baada ya hapo sasa unaenda kuuchomoa ule mkuki uliopo katika ule mti. Ukishauchomoa huo mkuki, unaelekea nyumbani kwako, katika uwanja wa nyumbani kwako. Ukishafika katika ule uwanja au mahala unakoishi, hakikisha mtu yote asikuone. Basi unachimba shimo. Ukishachimba shimo, unaufukia ule mkuki kwa manuizi yale yale ambayo ulikuwa unayanuia,
ewe mkuki, mimi nakufikia mahala hapa, basi naomba kile nilichokiomba kule basi nifanikiwe. Baada hapo utakuwa umemaliza kazi yako. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na mimi Dr. Musa ukiwa nje ya nchi kwa alama ya jumlisha 255-784-120-592 au 255-718-58-9352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.